Muli mtya mwebale nyo kwanga mtu kupita kansuri mwe bulungi ze waso Emmanuel mwe namba buziza kuli mja asinzira. Thank you so much for supporting us. Thank you so much. Sheku maru kungabo stage mwebale nyo kwanga uchibela mu okujia njaba abantu. Adeba nafaba kukusibwa mchiruwanyi seba nae temukiza genda bweru nga mku kusibwa muite makuwa matufu. Send no to human trafficking. Kakati mchala mathake ono enaku sinali spotted nyo na mafuka abenja ulo. Juzi yali spotted no mvuko no gumita Lantonix. Nga wandibanga waluwo enkola gana. Buli kaongezi walabi wanko nyumbu fofofo. Ono nava ni yega na Lantonix na agama ti nza sirwe de kufuna musajja abudde buno. Yazem na abira spotted again no musajja omulala amanyiki duanga Moshi Iza oba Moshi Isaiah. Moshi I, oba Iza Moshi, not Moshi Iza like that. Iza nyali soka. Nenya zibuzi ulili Moshi Iza. Oyegumula ambifana ni. Bano wala bidu wako kunyonyi ya Fly Emirates. Nga wako tamemfu mkafiranti ugari ingile mabiga. Nga waga omirwa. Ila mkasira katono nyo. Bavude kuchisawe. Nebole kila nivage na njimali wako lachi. Bagienda. Bano. He might be the new catch of this lady. Kubango ria mugoba. Na agama Tonix sibi yange. Ono nuzi. Mukuru. Moshi Iza. Ye boyfriend yompia. Oyo gumuna mbifana ni. Memfu gabade gasome mungalo. Ngabade mungalia. Fly Emirates singambe ndeye genge batwala. Isawa yona. Okubanga bafuruma. Okule kida Dubai. Bageni wali okunsimbi. Nevidala. So. Bwe kutope guli. Oyo gumuna Moshi Iza. Tuja hongiro kumanya Moshi Iza yani. Ni mbu kwata kopi yebiliwa. Na lwacha pepe ya ne no mchala matake. Maybe chichuntu chichipia chainao. Bwe kutope guli.